tukasema hatumhitaji kiongozi yoyote wa mila, hawe wa kiongozi, mtu yoyote yule hatumhitaji. Sisi tunachofanya, tunaenda wananchi barabarani. Na sisi tunachosema hapa, mheshimiwa katibu, tunakuheshimu sana. Tumeona uongozi wa wilaya upo hapa ambayo hawajawahi kuchukua hatua, mmetususa. Leo mmekuja kwa shari. Kwa sababu kwa miaka yote hamkuwahi kutembelea Ngorongoro. Mnatufanya mnatudambo. Mkao mnavuna hela mabilioni ya pesa ambayo imeingizwa nao hii jamii, mkatuona sisi kama ni watu wa kudambo. Hiyo ni aibu kwa dunia. Serikali kufanya mazungumzo na watu wake kuliko kupitia madalali. Serikali leo nyie mna jeshi. Nyie mna serikali. Mnatutawala, mnaweza mkatufanya lolote. Mnashindaje kuja kuzungumza na sisi? Mnatubatiza majina mabaya kwa ili tu muweze kutudhulumu haki yetu ya kikatiba na ya kimsingi. Kwa sababu kutudhulumu mpaka afya, mpaka kila kitu, maana yake unatudhulumu uhai wa kuishi. Sasa sisi tukasema leo, hao watu wote waliopo hapa, tumesema tunayemhitaji hapa atoe kauli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni amiri jeshi mkuu, lakini vile vile pia ni mfariji mkuu wa wananchi wa Tanzania wote.